unafika kwenye nyumba ya mtu, wewe umeokoka vizuri, unamkuta mgonjwa au hospitali popote pale, unakwenda kumwangalia mgonjwa. Unaendeleaje? Karibu bado na namwasa. Pole, Mungu atakuponya. Unaishi hapa. Kwa nini usimwambie? Je, unaonaje tuombe pamoja? Tumeenda mara ngapi hospitali? Tumewacha wagonjwa hata kutokoweka mkono. Tumeenda kuangalia ndugu zetu kwa kuogopa kwamba siku moja itakuwaje, sio swala lako hilo. Hata kama si wa dini yako, dini nyingine, mwambie bwana. Wewe tukashirikiana kwenye maombi, unasemaje tuombe? Akikubali ombe naye. Alafu wewe unachukua hatua pale pale. Katika hatua hiyo unamwambia sasa ili upatane na Mungu, Mungu asikie maombi. Hebu nifuatishe maneno haya. Maana Mungu hawasikii wenye dhambi. Patanisha na Mungu kwanza. Patanisha na Mungu, atubu dhambi zake. Patanisha na Mungu ili maombi unapoomba yaende sawa sawa. Mimi tumewasaidia watu wengi, tumeombea watu wengi, matokeo yake leo wameokoka. Wengine hawezi kukubali kuokoka, lakini tumuombea aone wema wa Yesu. Sasa tunapokataa kuombea watu, tunawanyima mema yaliyo haki yao. Na yako kwenye uwezo wa mkono wako. Kwenye mikono yako una hazina kubwa ya uponyaji. Kwa nini usiombe watu? Zamani mimi nilikuwa baadaye nikiombea watu wanakufa. Yaani nilifululiza kama miezi miwili hivi nikiombea mtu nikipita msiba. Nikipita msiba. Nikasema Yesu, sasa mimi nitakuwa nabii wa kuua watu. Nikawa naogopa hata kuombea watu. Yaani naombea mtu kesho kutwa na kukibidi anasikia msiba. Ukiombea mtu unakuta kesho kutwa ameshakufa. Ukiombea mtu unakuta kesho amekufa. Nikasema Mungu, nini ni basi niombea watu? Kwa nini wanakufa? Kwa nini wanajiuliza swali? Kwa nini wanakufa? Unajua Yesu alizungumza kwa pole sana, akaniambia njoo nisikilize. Kuna sababu kadhaa tukiona nakufa. Kwanza, wewe ulichokifanya pale, kwanza huyu mtu kama alikuwa hajaokoka, umemwongoza sala ya toba, amepokea uponyaji ulio bora kuliko huo. Unajua ukimwongoza mtu sala ya toba, tayari anapokea uzima wa kiroho. Alafu akaniambia ukiona mtu anakufa sababu nyingine kanipa. Akaniambia ujue huyu mtu siku zake zimeisha za kuishi duniani. Kwa hiyo usiogope kuombea wagonjwa. Sababu nyingine akaniambia, ukiona mtu mwingine hapo, mimi ninajua mwisho wake ataharibu, kwa hiyo afadhali nimeona nimchukue. Kwa hiyo wengine wasiopona kimwili, Mungu anaona mbele utaharibu. Hata kanisani ataona huyu mtu huyu, ataenda jehanamu huyu, anaamua kumchukua tu. Kwa hiyo sio bahati mbaya. Au wakati mwingine siku za huyo mtu zimeisha. Sijui afufuke, afanye hafufuki huyo mtu. Siku zinakuwa zimeisha za mtu. Kwa hiyo nikapata ujasiri nikasema, "La, anajua usiogope. Ukiona mtu umeombea, alafu amefariki, mimi ninajua mwisho huyo mtu au siku zake zimeisha. Kwa hiyo wewe endelea kuomba." Na nina ujasiri mpaka leo. Kwa hiyo tusiogope kuombea wagonjwa, tukiogopa kwamba atakufa. Sisi tutatangaza uzima. Sawa jamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu nimalizie kwa hili leo. Roho shaka. Baadhi ya sababu za watu kupata maradhi au magonjwa. Nitaanza kwa ufupi sababu, ziko sababu. Tunajua kwenye bustani ya Eden sababu ilianzia pale kwa kutokumtii Mungu. Mwanadamu anapokataa utawala wa Mungu, yaani kutawaliwa na Mungu, kuongozwa na Mungu, Mungu anaachilia mapepo na shetani. Jamani, mnanielewa? Yaani mtu anapokataa kutawaliwa na Mungu, kuongozwa na Mungu, Mungu anaachilia mashetani mapepo ya magonjwa. Mtu mwenyewe anapokataa kutii kila anachokitaka Mungu au afanye au asifanye. Yaani mtu anapokataa kutii kile anachokitaka Mungu afanye kitu fulani au asifanye, ndio hayo magonjwa yanakuja. Kwa hiyo tusitafute mchango, kwanza tujihoji wenyewe.
afanye kile Mungu alichokuambia ufanye au usifanye, yanatokea hayo. Ndio maana unaweza kashangaa ndani ya kanisa mtu amekaa vizuri na Mungu, baadaye anashindana na Mungu, anapata magonjwa akiwa kanisani. Tena mengine mazito ya kudumu ambayo ilikuwa sio haki yetu. Lazima tujihoji, tusiseme shetani. Tunaelewana wapi? Hebu tusome maandiko machache. Kumbukumbu la Torati, andika tu kwa wakati wako, utasoma sura ile ya 28 mstari wa 15 hadi 61. Lakini tutasoma mistari michache. Naomba nisome mstari wa 21 hadi 22. Uone. Yaani sababu ya kwanza inayosababisha kupata magonjwa au maradhi, unapokataa kutii na kufuata yale Mungu aliyosema. Kumbukumbu la Torati 28 mstari, wewe andika 15 hadi 61, lakini naomba nisomee 21 hadi 22 kwa sauti. Bwana akawamanisha na tauni hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa kukoga, navyo vitakufukuza kwa hata uangamie. 27, 28. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo upati kupona. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa mbuwazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa papasa mchana kama akupasavyo kipofu gizani, wala ufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuongoa. Huyu ni Mungu anazungumza na watu waliokuwa wameokoka, wako kwenye safari ya kwenda Kanaani. Anazungumza na sisi. Sisi kama kanisa, anazungumza na mtu ulioko hapa. Kama hutaki kufanya yale yote aliyoyasema Bwana Mungu wako, atakupiga kwa kifua kikuu, homa, magonjwa yote uliyaona. Corona. Mimi ndio maana siogopi corona. Yaani ukikaa vizuri na Mungu, corona kaenda kumeruka tu. Wewe kaa vizuri na Mungu tu, corona itakimbia yenyewe. Sasa hayo ni magonjwa ambayo ameyasema. Alafu anakazia mstari wa 58 hadi 60 hadi 59. Hebu soma hapo kwa sauti. Kama utaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho, Bwana Mungu wako. Anasema kama utaki kufanya maneno ya Torati, yani Biblia hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari. Jina gani? Jina la fahari ni nani? Na Yesu. La utisho la Yesu. Hapo anapozungumza jina la fahari, alikuwa anamuelezea Yesu. Hakuna jina jingine tuliopewa chini ya jua, ila ni jina la nani? La Yesu. Naomba muelewe hilo andiko. Nanielewa? Anaposema upate utaki kunicha jina hili la fahari, hapo alikuwa anaelezewa Yesu. La utisho, jina la utisho la Yesu. Kwa hiyo magonjwa yanakuja kwa kutokutii yale Yesu amesemaje. Anasema Torati hii yote, hii Biblia imesema taratibu zote za namna ya sisi kuishi. Mungu amekwambia ishi maisha matakatifu, afu utaki kuishi. Acha dhambi, wewe utaki. Haya, toa mafungu ya 10 utaki. Hele taenda hospitalini tu. Si jamani Biblia imesema? Jamani, sio mimi jamani, Biblia. Sasa anaposema jina la fahari, jina la utisho ni la Yesu. Ehe, endelea hapo. 59. Ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu. Mapigo yako yawe ya ajabu. Mapigo ya uzao wako. Mapigo makubwa kwa kweli. Ya kudumu sana. Na magonjwa mazito ya kudumu sana. Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiogopa. Nayo yataambatana nawe. Ishi hapa. Sasa huyo ni Mungu anawaambia taifa la Israeli. Taifa la Israeli limetoka utumwani Misri.
lakini naenda katika nchi ya ahadi. Ndio sisi tumetoka kwenye dhambi, tunaenda mbinguni, nchi ya ahadi. Sasa hapa anatoa kanuni za sisi kupona, kwamba tumetolewa kwenye magonjwa kule, tunatembea katika neema hii. Lakini tusipotaka kufuata zile sheria za Biblia inachotaka, anasema ataturejesha maradhi yote ya zamani, hata yasiyoandikwa kwenye Biblia. Ndio haya, unaona nini? Corona na inakuja nyingine, sema iko ya awamu ya ngapi? Ya tatu. Ya ngapi? Ya nne. Hata ingekuja ya tano, kama tusema Mungu. Maana hii kwenye corona haijaandikwa kwenye Biblia, na atakuja mwingine.